Oi, mambo vipi? It's your boy Danmo Classic. Na leo niko kita fulani huku hivi. Nataka kufanya prank ambayo inajulikana kama sijui nini, lakini ni prank moja amazing. So kuna madem nataka kuona bei yao kama anaweza nunulika ama hizi nunulika. Nimeona wamesimama hapa nyuma ya gari. Hebu kuja alafu jifiche vile si ujificha. Wasikuone. Yeah. Make sure you have subscribed to Danmo Classic everywhere. Warembo mambo? Poa. Mko poa? Yes. Mimi naitwa Danmo. Ona itwa? Chebi na? Shiro. Oh, sasa Shiro na Chebi mimi naitwa Danmo. Nimekuwa golf for 2 years. Natafuta nilirudi nikapata bibi yangu, nilikuwa na bibi. Nikapata bibi yangu ashaolewa na mtu mwingine. Unajua golf huwezi kuwa na girlfriend ama boyfriend. Sasa nimekaa huko hivyo bana, kutu imeniwa vibaya. So mimi natafuta tu dem. Niko na done za wapi, hata kama ni sotano ama sotano kama utakubali kwa wangu for tonight. Ati 500. Uko normal wewe. Ngapi basi? 350 basi. 500 bana ni kidogo muda bana. Ah, wewe rudi tu huko bana. Line moja. Line moja ni wapi? Huko line moja huko ana inchi hotel huko bana. Iko mademu huko. Huko kuna mademu na pia chwani. 500 brighter sumbua. 500. 500 kiasi bana. Ni kidogo. Basi nyoo wote wawili ngapi? Basi ndafanya 7 so. Seven so bado iko chini ama si moja tu at least nikumbuke jaa sikumbuki vile na testing nitaka mtu mmoja eh yeah. Hiyo ni pesa kidogo bado man hiyo hata hiyo mile moja hata ununiku huko bana eh basi 750 hai panda kidogo kwa tuna no long ya tetema sadi no ya ni ah basi oh uko na boyfriend Vibe. Eh, niko nayo. Sasa hawezi jua lava kuja tupige bana. Eh. Mimi hata kabadi hiyo 700 bado ni kidogo bana. 700 basi ndo ongeza macoin ijae. Toni 8. Ijae. Huko umeshipanga bado bana. 820 siko sana. Ai, hiyo ni vichipa bana. Sisi tumeiba utafuna ukirudi gari. Eh, na njugu. Eh, kweli basi 850. Ai. Hata jioga mwera wanunuwa basi hivi. Basi tufanya aje, mnipeleke line moja. Alafu nuwapatia basi so. Hapana, kakitu kwanza. Ye, kakitu ndo tupeleke. So itakuwa iko sawa. Ah, so ni kidogo bana. Sii so hata ifanyi kitu. Basi we kuja tuonge na kidogo. Ai, kuonge tunongelea hapa. Ah, kuja tuonge tu. Kidogo. Taka moja. Ona, fanya aje. So uchukue 850. Alafu wambia beshte yako ishia basi mniende na aje. Ayo 850 labda uongeze tena upande juu kidogo 850 uwezi. Ngapi tao basi? So. Ai tao bado ni kidogo. Sasa unadai ngapi? Kitu kama 50k hivi. Unajua Gulf na Kenya currencies ni tofauti. Sasa si nimetoka Gulf. Kutoka Gulf haimaanishi niko na do. Sina do. Nimekuwa huko hivyo bana. Alafu nikirudi nikashikwa airport wakaniibia wakanipiga bana. Nikarudi tena bibi yangu ameenda na vitu zangu zote za nyumba bana. Wewe hata ukikupigwa nilipigwa bana. Wewe kuna chochote tao. Tao unaenda leo wapi saa hii? Hai tao yenzi, tao inasumbua. Hata hivi hata si kapa moja man bana. Hai ni kapa moja hii. Kuna. Basi ngapi wewe sema bibi yako? Wewe unasema 50. Wajenga huyu hata 70 bana. 50 nayo bana. 17,000. Si ndio? One night. Si ndio? One night bana itakuwaje 70,000 bana. Unajua Gulf na Kenya ni two different places. Two different places. Basi ngapi mwisho? Niseme mwisho. 65. Awe alikuwa amesema 50. Wewe unaenda juu sana. Wewe ni Mkikuyu. Lazima tu represent. Unajua hiyo nilikuwa nimemake decision nikiwa peke yangu. Tuko wawili sasa. Wawili. Sasa akili ni 65 naenda na nyinyi wawili. Hapana, ndio tuna huyu. Ni mimi ni ama yeye? Mmoja wao. Na sasa wote wawili tutakuwa ngapi? Ai, 65 mara 2. Basi niwape 2k tuende na nyinyi wote. Ati 2k. Kwa nanua bata. Na pia mna iko food na drinks kwa hao. Ah, si ile tukulangi kwanza. Ati 2000. Ai, wewe na haya hapa.
That's nimetoka at least 500. Hiyo hata inumisi miti ya kujenga hata nyumba ya dogi. Kwani mnataka kujenga na pesa? Eh, wewe unajua. Ona. Ni pesa kidogo. Bas tufanye aje yenu. Sikia, ona, tuelewane, si ndio? Watu ni kuelewana, si ndio? Yes. Yes, simu yako imecrack hii mara ni 5000, si ndio? Nakubaya simu mpya. Hey. Atakama. Hey. Word communication bana, si ndio? Ona, si lazima. Nakubaya phone mpya. Hai. Alafu wewe uchukue hiyo 2K. Hai 2K hapana. 2K. 2K yeri ukunywe soda ukirudi golf. Cheki, alafu sinda nikirudi golf mimi nda organizea Waarabu kwa uko na mado. Sasa Waarabu na zazanga tena. Amesema golf akubali. Waarabu anafanya boyfriend ama gani? Eh. Alafu si wanakuja huko. Hai. Hiyo ndio tasumbua. Watakamu huko hivi. Wanakuja tupe 2K hapana. Waweza pia 2K Waarabu wako na do. Mwaraba kwa petro kia huko kwao ni kama wa 500. Hata viazi kwa soko ikuangi chipi hivyo sana. Sasa tufanya aje basi. Awo ongeza pesa. Lakini utashindikana. Kanyaga tukubwa. 2K. Ha 2K na iwezi. Basi tufanya aje. Umende yu miaka yote huko. Nanakunji mutakupiwa 2K. 65 ni mingi. Ai basi chwani. 50K. Chwani ni mingi. Kwani mnanyuzia nini yo pesa mingi hivyo ba? Eh. Unafikiri the all night. Yo the all night weko mfanya vidi ya gana ba. Hmm? All night. Hey. All night unaunda pesa ngapi? Eh. Hey. Mimi nafanya kwa kampuni kubwa, unajua sisi tunategemea na vile kampuni gani hiyo? Ya manguo. Manguo naye. Random wear yani. Eh, mimi pia na kuna nanisaidia kwa advertise ya kazi ya manguo. Basi tu 5K mwisho. Eh, hey. Hey, 5K. Muda mali. Basi si all night. Mnipe tu alafu muende. 2 minutes. Mimi na kwanga 1 minute guy. Tumekwambia tukupeleke line moja huko hata 3 seconds can work. Mimi na kwanga hiyo tukimpea mbao akasiriki. Ah mimi na kwanga 1 minute guys. Sasa niwapatie hiyo 5k alafu after 2 minutes mmemalizana mmecollect your dough. Ai hiyo naenda sumbo sitishie mama. Imagine 2 minutes inakuwa nimenini huko 1-1 alafu mmemake 5k. Ai hey, hiyo ni hapana, hiyo ni pesa kidogo mbali. Sasa ngapi mwisho mwanzo? 50k. Yeah, 50k. Basi 25. Bana kwa nalipa nyumba gorofa. 25. Hey, pesa kidogo. Bana. Ai hiyo sasa jaribia tu gani? Hiyo jaribia tu huko ni. Kenya imekushinda. Ai. Jaribia huko line moja na kani ngumu. Majaliwa ukwe maybe father hivi, si ndio? Tumikia je super kabisa. Acha mjini. Tao, wewe rudi gani? Nimesema leo ni jogo nyingi. Nimesema 25. Nimesema 25. Tumikia tu yeye. Ona, nimesema 25. Ona, ah kijeni niwaambie basi. Hii ni prank. Mimi naitwa Danmo na nafanyanga pranks. Wewe ni cameraman wangu pale hivyo amesimama anajifanya na anapiga dem. Kumi imekuwa. Sasa tuseme ni mtu akuja na 50k mnaweza. Ana sisi tungekuwa prank pia sisi. Hatuwezema mimi mtu akuja na 50 bora pia. Ah, tungekuwa prank pia sisi. Eh, ingekuwa prank pia sisi. Eh. Amwezi kubali tao basi. Sasa si prank. Eh, ndio lakini wewe ndani kidogo. Wewe boyfriend yako anakupeanga pesa ngapi? Eh. Pesa mingi bana. Pesa mingi ni ngapi? Pesa tu mingi. Ndio mpe mimi. Pesa inaweza kulisha hata wiki mbili. Eh. Na sawa manze, thanks. Hope amna noma tunaweka YouTube, si ndio? Tunanoma weka. Eh. Sawa sawa. So guys, that has been my time. My name is Danmo Classic. Make sure you have subscribed, eh? Subscribe on Danmo Classic on every platform. See you next time. Unaweza piga picha. Kuja utupige picha ya thumbnail kwanza.